Na kwingineko, waziri wa usalama wa ndani amezindua zaidi kuelekea bonde la ufa kupambana na majahili. Uzinduzi huu unajiri saa chache baada ya afisa mmoja wa polisi kuuawa na wezi wa mifugo Baringo kaskazini na wengine kujeruhiwa. Katika makabiliano hayo, majahili waliiba mamia ya mifugo, huku maafisa wa GSU wakifaulu kuokoa mbuzi 132. Waliopoteza mifugo wanatakiwa kufika katika kambi za polisi ya Kosile kwa utambuzi wa mifugo wao. Laban Shaban na taarifa kamili. Afisa wa polisi amepigwa risasi akafariki katika makabiliano na wezi wa mifugo kijijini Kibenos, Baringo kaskazini. Akithibitisha tukio hili, chifu wa kata ya Sibilo Joseph Chemitei amesema majahili waliiba mifugo idadi isiyojulikana, huku afisa mwingine wa polisi akijeruhiwa vibaya. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Baringo ulikowasilishwa leo asubuhi kutoka Kibenos. Na hakika ya kwamba tutamalizana na hii ukaidi na ulagai ambayo imekuwa ikiangamiza watu yetu, ambayo imekuwa kero sana na donda sugu katika area hii yetu, kuweza kusaidia watu kukua na security. Maafisa wa polisi wa GSU kambi ya Kosile waliokoa mbuzi 132 na wanaendelea na msako zaidi. Wamiliki wa mifugo walioathiriwa wanatakiwa kuzuru kambi hii ili kutambua mali yao. Misururu ya mashambulizi imesababisha vifo vya watu 16 katika kipindi kifupi. Na sasa viongozi wa eneo hilo wanataka serikali itangaze ujahili kuwa janga la kitaifa. Hiyo boda yangu, tukihesabu wezi ni watu wachache, hawapiti watu mingi. Numbers ya bunduki Kerio vale inashinda watu. So you can imagine how it looks like. It is not a good. And one of the causes of insecurity is the high level of illiteracy among some of our communities. Polisi wanaendelea na harakati za kuwasaka wahusika eneo hilo la tukio. Laban Shaban, NTV.